hauga we madahati Haya shinu hiko shina Hajaga ngari ni awa hondi hiko Oya Siri huna ni rongo njema Oya lara ya harilo hiya Oya Siri huna ni rongo njema Hale mbuzo ndo mwanata marati Haya shinu hiko shima Mungu hauga we madahati Haya shinu hiko shima Mwaza o mtuwa ushishima Oya Mungu hauga we madahati Haya shinu hiko shima Yesa ya wadunga iwo ni hao Oya Siri huna ni rongo njema Anola waho wa inajimia Oya Siri huna ni rongo njema Hale mbuzo ndo mwanata marati Haya shinu hiko shima Mungu hauga we madahati Haya shinu hiko shima Marati nyora njema Harani wanerwa dana Yuwa Mwana mwema mdahoni apuhana saba njema Yekabila ya inakurani zahani la itanda ya loda hona mruja Yeah.
baba le jiwekao ngajoka le makati yano disali Shamsuddin Athmani yalitamani ye somada kamji somada le jiwekao ngajoka hoda na ndede makati yano ngamdirengo nitamani ye zuki wangu Madi wa madam fulana nani mwana ba jitna kari mwamedali na madam utra na mwatamaniyo ni chibwekao ni njoka hana imakati yanu batzima na Abu Bakar Abdala alahala alahala batzima na Abu Bakar Abdala ni chibwekao gajwa ina nanduga imakati danwani
ulo mihononi. Kade makati yanu haule jingo la vira litsawa ni bwana harusi zoro wa madabudu yalitamani imrubshae mare mambikao no wana hae muza na mustakim na bibi aiza na mustakim na bibi na bwana harusi habie ya rashid lirengo wajau ni madam ahmad ambusuri maria ta adam yalitamani Bibi na bwana harusi emruma amana busuri hopari no wana nemana nya amana busuri Abubakar Abdalla no andika watukuza ishuhudi inu habia ya razusidi ah wajau lirengwa ni mwana ma Abubakar Ismail ujiwaena Abubakar Ismail ujiwaena Asahala jigwe kao, na joka ya makati yanu, ya litamane hei na mrigao, halola umda wa mahoni, di mazime jiwa hei wa mahoni, hawa sipi ya amu wa mtutu, hai na mrigao, halola mwanamshe wa mahoni, mwanayasi Abubakar Ismail ulio waena, asahala jigwe nini ya mtamani ya mazime mayagairi, habia razuzili. Wanu Antoine Banarus Ande mazime juaho Wei maulida Hassan Maulida Said Samahani Yalahu mjininyi mazaha ya bambao Ikao ni alole mwanamisho hatu Ashata Hassan Udiyo Zuki Hata hale jibolinu Yatamaniye imrumshahe Ashata Hassan Bibi na Banarusi Nemwana nya Bashmi likao Halahu mjiwa Wanyuma zahao haruma ebambao. Demana nya Basmin, ikaw halahu mjini nyuma zahao ebambao, emana shimejiwaho Maulida Said, ataha ya mtamandani masimema ya khairi ya diero, rashii wa peseka wa mshu wa katia. Genyao. Genyao mbonguma. Emana nyama Shamsuddin Azumani. Shamsuddin Azumani atahale jibodini wa ditamani ebibi na bwana harusi, Basi leo radi godi tengwe kaulo na tukuza imashuhudia imashuhudia masuhudia leo
nano mrawana nike abia ya rashiri. Marhaba. Uzade. Malinasi edarusi. Ngasina uzade masiwa madani uraka na mwora wa swindi. Pahuja rutabushie ze njema za hao. Uzade wazio na MC Hashim. Oh, and I
mahada lejimbekao ngajoka ile makati yanu ngamlirengo nditamani ya mwanama Ahmed Laji nditamani ya wajao ya mwanama madamada mbulana nembulisha hae Abubakar Ismaila nembulisha hae Kapitan Karim Mwamedadi nembulisha hae ngamlikusudio wajao ya mwanama Labios Amada Nazi nembulisha hae Musamudi nembulisha hae Wopari Alawi Sukmwini nembulisha hae Wopari Unsije Samani Nane mwanamshi wangu wa Bukari ya Isa ni mbumba hae nga mbushiri wa masumema na nechimbo dinu nga mwatamani yodo Ujariyesh Yako sarje wangu ya rumai sarje wa rumai sarje Utinidiwa samahani Utinidiwa zebazima na Bwana Harusi Abada Dupika mjohenda na runika Ikao uye Bwana Harusi Ikao etuara buinu rimbreme yao Imasi hurakanayo Esa mdirakanio omjini sabagodoni Ikao mengoni mwe Mamizise, ikaw suta wasina wanu Amange, ngarimpara haja namboka ya Siniliwaze, batimana abada
hapa. Ndio jibona kaile makati yanu ni sawa. Ni mjomba wa bibi harusi. Papa Joni ujua sana mbigunu. Yalitamani na Jack, Twaibu, Hamadi, ni mruma haye. Sophie ni mruma haye. Ni wadukao watukuza yeshi hulinu. Haa. Abia Rashi. Marhaba. Wajau, silirenga nitamani Abu Mamadi, ni mrusha hai na jatwa yu. Ni watamani masuweva hai na dola njema. Uwe alona muo ya lumba ba ulozi. Nirenga wajau. Oh, samani, mine dime ni mune chenitis. Nirewa ni Lulu Hassan Ndikiri, Madame Mudra. Ikao mengonuwa nashwa bana harusi, Lulu Hassan Ndikiri. Ikao halolo ne walinasi Mudra humjinu siwani. Ikao imakazi wa humjinu siwani. Atahale jingodinu yalitamani bibi na bwana harusi. Basiro diwaza uwananya wosi pie kao kwa tunamu mjiwasije. Wazala ni Hassani Ndikiri. Watamani umasumema ya khairi na batu jema. Arazi usidi. Ima katianu Gajo para Nikulu mema jase ne jingoda tuara mbila mjiwasije. Ikao wamba suwamba demse. Ikao sidoka edemze shede mjomba uloso emasivya deo yanu nade mwanyasi Hassan Abdigunu mjorambe kalastiki. Ikao somali kwezi daga nishiawe hini liyo wanisiko jolani uvema wana mwanyaluluwa katika ishihamade na kushuwe jefa ndawu nade msahumira adhanguru mchumi katika ushinda mjiwe mjiwe mjiwe. I'm so happy that you guys are back.
Marhaba. Kwezi tengwekao mtukuza emasi ya leo. Edarus, angalia hosteli huu. Ngono dara. Shaka namba dara leo. Gajwa mboka ya mapesa tabu. Uo ulaho dorosomu. Mwana. Ila mwana da ule nyamadi mwenezo. Uhamiza mada abudu. Na sana abudu. Na sana abudu. Na sana abudu. Na sana mada nasi. Na la broswa mada nasi. Na prima mla raha. Wawo wajomba. Walo yao. Ipangi wa. Nimba baulo yao. Abu Muhammad Abdu. Bakar Muhammad Toib. Shiza. No, wanrome walonda honi, ushofera. Ikao. Lebeuf. Nemanya si ushofera. Wolo wenyi upanga lefunera hilo. Ahuja. Wotukuse emasivu ya leo. Ngono leso sayo ni tewe kaunga nyivani hoshahidi waile tewe linu na uzima wa mamise wa tije ngamo nao realizimi shirini mapese kao ngarumishi wa mwedawla ya kolo na zadi na mfundi wa sani amadi emakati mloni yoyinu eleso yoto wa mwanuka realizimi shirini yani 200 euro mana yo euro ya rungwa yavo Iyo ilaha mwadida hune nyamani mwenezo Ngeikawu mtamaniwa Saidi Yusuf Udiyo Antoani Ikawu hapua mwadida ho na hankurani wida maede Awa nge marhaba menjiri kana tamani zo Dao hamanda linu Ukaya Vasino diwaza mjombangu alia Ikawu wao kwenye upanga lefulera linu Emamise wangu sijotaha Ba emabibi arusi wanu Wataha Lejibo la uzade kao nivirivanu Walirejesiwa Autaha wajibiwa vatimane Neso yokwezi Uzade vatimana MC Hashim Wajahu Tina unati Haukaya Emasiwi yanu Yanu masiwi kao Alalakika Antoani hajiwa zwa kafanya Haukaya Leda holanya madimu Ikao dola tedele makati yanu ni Abu Muhammad Abdu na Bakar Muhammad Toib yao hajua uwandikao ndio waendelea ndio waingarie hajua mazume jikao bendo ya kitinao Emanyas Ibrahim Toib Hamadi na Emanyas Hamza Toib Hamadi ikao yao de mazumeji safu awal ikao wana wake siwe nao Mdora Zendazi, enam na mjoshinda mjuse denda hola enye mwadi mwendezo, ohanduza Twaibu, ohanduza Madabudu, na Hamza, na Bakar, na Ibrahim Twaibu. Amange, emamise wangu, eka mwisa, na mjongu niyasin, eka, de gita solo. MC Hashim, Uzade. Thank you.
Oh,